Hello. Hi. Na geto ko hi. Ni yule msanii wa mistari mwenye alikuleft ulipokuwa right. Nimekam tena mistari unaweza pima kwa mizani. Na get me ndo nil close love get first but nimekam back nikuwa ready ku start from scratch. Na get nilikuwa harsh na ku make decisions nililash love kwa kuniweka breaks kisha heart yako nayo nikai break. Your beauty once again imeni attract and that's a fact to nipe chance ni kushow that I can be that whom you desire. Bila kuona haya niko sure nili mess, he say guess. Nili prefer pest kwa rav nika mess. Usipo nikubali nita understand, sita kureprimand. Iri make a fool of your love, kisha nika kutumia kama tu. Your heart kama toy nili cheza nayo. Na kama bet nili place and then I roast you.